Haya, karibuni sana. Asante, asante sana. Isiolo County. Yes. You welcome. Asante. This is my engineer. I'm Osman. Osman Hassan, the client. This is my project engineer, Ian Kiptoo. I think you'll do an introduction. Oh, my name is Sammy Wambua of Kingdom Precast. I'm Nick Muema, property noma. Yeah, I'm Ian Kiptoo, the project engineer. So, tuko hapa Isiolo. We are back kwa the 6-acre fence, and to my right ni the client, Mr. Osman. Yes. Sasa nataka kutuelezea how vilali pitia the challenges, the final product, and how he feels about the precast panels. So, Mr. Osman. Yes. Tumekuja huku kwako Isiolo. Karibu tena. Na timu ya Mr. Sammy hapa. Yes. Tumefurahishwa na vile fence imetokea. Yeah, karibuni hata. Ni kubwa sana mali tusimama hata tunaona tu all around. Yeah, yeah, hivyo ndio tunataka. Yes, very sasa, happy. Sasa Isiolo na Nairobi, mali Kingdom iko. Yes. Ni distance. Sasa ulifanya research kuhusu hii maneno? Yeah, nimefanya research. Nimefanya research mzuri. Na ni, in fact, nimekuwa recommended by a friend before I settle on this. Sababu sisi wenyewe tuko na Quarry. Na produce mawe. Machine cut blocks. So before settling on this, tulifanya research sana. So tuka go through, tukafanya study yetu mzuri. Lakini all in all, tumiona result, and it's budget wise it's affordable. It's cheaper than the machine cut blocks, and also the beauty and time also. Yeah. Iko, time yangu ilikuwa limited. Na ile duration tumechukua imefurahia kabisa. Nakumbuka nilikuja hapa na Ian. Yes. I think ni mwanzo wa mwezi ilikuwa 75% done. Yeah. Sasa unaona hata mwezi haijaisha na imeisha kabisa. Yes, yes, yeah, yeah. So kusema kweli hiyo speed si eti ni uongo. Yes, ni kitu hata umeona. Yes. Na umeappreciate. Naam. Yeah. I appreciate a lot kwa sababu time sisi hatukuwa na time kabisa. Lakini na our magician here alifanya kabisa vile natakana. Yeah. Yes, as you see, kama umesema ulikuwa I think mwanzo wa June. Wa June. Yeah. So unaona sasa hii tumemaliza. We are 2 weeks ama what? Yeah. 2 weeks. Yeah. In total tumechukua less than 6 weeks. Yeah. Yeah. Nakumbuka ukisema itachukua around 5-6 weeks. Yeah. So it's within. Yeah, we have done it in that timeline. Ah. Yeah. Okay. So Mr. Sammy. Yes. Uli handle aje maneno ya logistics, ya transport kwanza? Production ya hizi panel za hii site ilichukua how long kutengeneza, alafu ulihandle aje transport? One, we had agreed with Osman about his timelines. Tulikuwa tumeelewana. Tulikuwa ameniambia masaa iko upande wake. So nilikuwa na wiki mbili. Yes, wiki mbili ya kutengeneza a whole around 1070 pieces za precast na columns around 250 in 2 weeks. So kenye nilikuwa nafanya, I made sure hakuna time machine zinasimama, hakuna off, hakuna anything. We committed to deliver. One of our principles is to keep timelines. Si ni kuambie kuja leo alafu nianze kukutafutia vyenye tutakuelezea. We don't buy that. Kama tumesema ni time fulani, we seek God's mercy that we deliver kwa hiyo masaa, kwa sababu commitment is very important. And ukiona mtu akiekelea pesa yake kwa kitu, pia inamaanisha anataka kuitumia. Yeah. So the earlier ama mapema yenye unampea inamsaidia kuendelea na shughuli ile ilikuwa anataka. Lakini si ati sisi tu ndiye tunasababisha kazi yako kuchelewa. So nilikuwa pale kwa mstari ku make sure Osman na precast zake tulikuwa tumeelewana up to 20th of May nilikuwa nimempea kila kitu. So I was committed to that. You pin include the H columns yote, you include kila product yenye alikuwa anataka, na zilikuwa mingi hata ukiangalia.
but I was committed to that. Okay, so actually he was the one who called nasema material yako iko tayari. Na sasa mambo ya transport, will you feel advantage ya kubeba panels nyingi at once kukuja hapa? Yeah, hapo ndio advantage iko when you're doing such project ikiwa kubwa, ikiwa bulk pia una uko na advantage yake ya transport. Kama gari ilikuwa inabeba it was 200 ama 180 in leo panels and 125 35, yeah, columns, H beams. Mm-hmm. So it was affordable. Yes. Okay, na Mr. Ian, yes. Ilikuwa how many panels like in total? 1,000 and it was initially 1075. Yeah. But then sasa tukaongeza imefika I think 1350. Yeah. Na the H beams? The H beams imefika around 260. Around 260. Yes. Ah, so unaona hiyo scope ya the project ni kubwa. Yeah. Na huko ni Isiolo. Kuna mtu umeona amefanya project kubwa kwa hii scale, Mr. Osman? With Precast. With Precast. Yeah. No, I think I'm the first. Yeah. So I'm sure vile ulianza kuweka, watu wakakuwa curious sana. Wengi sana, wengi sana. Every day wanakuja, wanasimama hapo, stop over, wanaangalia, they ask questions, mimi najibu. Mm-hmm. Na waelezea, take them through, na waambia tu pia wakaribia waone. Yes. Yeah, kwa sababu kama 6 weeks ni kama tu 1 month. Yeah, one month yeah, na kimbili tu hivi. Yeah. So in that time vile imechukua kifupi. Yes. Watu wa Isiolo wameiona aje? Wameipenda? Wameipenda ndio pia wengine wanashangaa. Wanajua sasa maswali zinakuja. Haraka aje? Imekuwa haraka aje? So tumekuwa na kazi pia kuwa explainia, kuwaelezea. So mtu anakuja akipita anatoka Marsabit apite hapa alipata iko nusu. So the next week anakuja anapata kiwanja iko 3/4. Kama mimi, hata mimi nimeshangaa. Sasa anakuja anasimama. Anasema aje sasa naomba hii ni precast panels, hizi ni H beams, it's a new technology, we have embraced it. Na sisi tumeiweka, tumefurahia and it's compared to hii mawe zingine it's cheaper, it's affordable. Yes. Sasa najua kwako speed ilikuwa kitu ya muhimu. Yes. Uko na reason kwa nini ulikuwa unataka hiyo speed kufence the shamba yako? Yes. Sisi tuko na shughuli zingine, niko na kazi activities zingine. So na hii project ilikuwa hiyo time ndio nilikuwa nimeipangia. That time ndio tulikuwa tu we are available na tunapatikana. So na pia nashukuru sana. Yeah. Nashukuru sana team ya Sammy Precast Kingdom engineer walifanya kazi yao. Kwa sababu most of the time si hata tukua. I think tumekutana na engineer mara ngapi? Kama 4-5 tu. Yes. Otherwise kwa simu na wasiliana. Yes. Hata I think Sammy ndio amepatana naye mara ya kwanza leo. But yes. 6 weeks. Ndio mara ya kwanza tumekutana na Osman. Okay, I've always longed to. Who is this guy who trusts me? Yani ananiamini namna hii na tujawahi onana, he has committed and so I was like, okay, wacha tu nimjue siku moja. So ndo tumekutana leo. Yeah. It's great pleasure. Yeah. Yeah. He has delivered. Yeah. Kwa sababu sisi we tuliongea. Yeah. Kakuwa introduced, tukampigia simu, tukamtumia pesa, alituma account, we sent, alifanya kazi mzuri. Yeah. Yes. Sasa kama brand ambassador wa hii product kwa Isiolo. Yes. Sasa wewe umetumia. Yes. Na najua your curiosity nini watu wanakuuliza maswali. Yes. Unaona ikileta biashara kwa hii county kubwa hii precast kubwa sana. Expect massive. Yes. Sabu pia sisi tuna plan kufanya nyingine. Na sasa mimi sasa now that since we are in construction industry na embrace hiyo. Hata Ian kuna kazi tumempatia, he's doing quotations. Na hii ana kampeni sana precast. So na sisi tumepeana. Unaona, go ahead kwa sababu tumeitumia, we've seen it na iko ndio hii tunaiona mbele. Na kwanza wewe ni mwenye uko na Quarry. Yes. Ukamulia Precast. Nikaamulia Precast. Yeah. Okay. Sasa niko sure huku kuna challenge ya maji. Ukitumia precast panels. Yes. Si umefind imekusaidia sana kwa sekta ya maji. Sana. Kwanza hiyo challenge kubwa tuko nayo ni maji. Yeah. Yes. Sometimes unajua kama
the Iwasco, hii ni ya maji. Huwa wana inakuja kama Monday. Ni siku mbili ama kwa wiki ama siku moja, Mr. Mbili ama siku moja. So tunanunua maji. Na unajua na hii mawe mengine, Quarry. Hiyo koroga iko na kazi mingi. It has saved a lot. Kwanza pande yetu. Yes. Okay. Yeah. Namaanisha that would have been a real issue. Yes. Kama ungejenga na mawe. You have to cure. You have to make sure umekoroga pia kutumia hiyo maji. Yes. You imesaidia. You imesaidia sana. Yeah. It's a big save on that end now. Yes. Imekuondolea hassle kubwa. Kubwa sana. Na kutafuta where to get the water. Always. And for curing. For such a project, itakuchukua maji mingi sana. Na ya lazima. Yeah, if you use the traditional method. Yeah. So nile kitu mzuri pia ilikuwa minimum supervision. Yeah. Sabu once the materials were on the ground, panels zilikuja, H-beams. The other thing ni cement. Hiyo ingine ilikuwa ni kazi ya engineer. Unaona? So hakukuwa na mawe imeisha, fundi hajaingia, maji hakuna, kazi imesimama. You see? Hiyo hassle mingi pia hatujakuwa na, ilikuwa na minimum supervision. Yeah. Ndio uweze ku achieve hiyo 6 weeks hiyo timeline yako. Yes, yes. Okay. At my own comfort nikifanya shughuli yangu zingine. Yes, of course. Yeah, si lazima ukuje site. Si lazima nikuje site. Yeah. Since najua Sammy amesema lori imetoka na engineer Ian is on the ground. Yeah. Mimi I was okay. Nasikia tu imefika. Kesho yake ni unaona video ama picture 30 40 meters imeamka iko juu. Eh. Unasema ni ile yangu ama ni nyingine hii? Yeah. Oh, okay. Yeah. Sasa kuna any challenges umepitia kwa hii kwa ukijenga sasa hii fence? Challenges ilikuwa upande wa transport kidogo. Na hizo ni magari. Oh. Unaona? Yeah. So ulikuwa unapata gari kidogo iko na damages ile load inabeba ikifujwa kwa barabara anakuwa na breakages kidogo, lakini ilikuwa ni gari moja tu. Si, na tukibadilisha hiyo gari kwa kuja ikakuwa zero, ikakuwa tu sawa, zero damages. Yani tulikuja tu gari imekuja na 180 pieces panels na hakuna hata breakage hata moja. Yeah. Na niko sure mjengo kama hii imesaidia sana community ya hapa. Yeah. Silipea watu kazi nini? Yes, yes. Yeah. Labor yote ilikuwa local tu hapa. Yeah. Bile watu team ya engineer ilikuja nayo ni wale skilled. Hata skilled wengine tuliwapata hapa. Sababu thanks to Mr. Ian alifundisha wengine pia. Yeah. Yeah. Amefundisha fundi wangapi? Kama watano sita. Yeah, amefundisha mafundi. Wakakuwa expert. Waje kuwa expert. Watu wamezana kubeba na kuangalia at least. Yes. Yeah. Yeah. So at least pia wakisema ni fundi, tumesaidia labor, tumepea watu kazi, pia skills tumewapea. Yes. Ya kuweka hii precast panels. Yeah, najua ni kitu sasa kama ni a first hapa. Yes. Hai, hiyo ni skill kwa sana. Kama hata jirani yangu atataka kuweka. Yeah. Unaona hii anaweza engage fundi wawili hapa waambie. Yeah. Inafanywa hivi. Eh, na hiyo ni ame create employment hapa here to the locals. Yeah. So, yeah. Hiyo ni mzuri sana. Mimi nitaongea tu na watu kadhaa. Iko watu wengi you still have your piece of land. Still idle. Na sababu hujai develop ni kwa sababu unaona it will take you long and the process will be tedious to fence it. Yani itakuchukua siku mingi kufanya hiyo kazi. Kuhakikisha umeweka ukuta ya hiyo plot. Na precast panels inakusaidia kukua na easy time kama vile Osman amesema. Angeenda kufanya shughuli zingine lakini bado kazi inaendelea because iko na very little involvement. Hii land yako inakaa tu idle, ichukulia hatua. Sawa, sawa. Mr. Osman, uko na kitu ya kumalizia kama parting shot? As the brand ambassador, Isiolo County, Marsabit, Samburu, naombia karibuni. Wakuje pia, they feel free. Wanaweza uliza maswali. Na nitawalink up na Mr. Sammy hapa hivi, engineer pia yako. Wakaribie wote. Ah, na wewe sasa engineer, utaambia nini watu sasa? Amina, nimezaeleza tu watu they continue embracing this technology. Hata kama uko pande gani ya nchi, si tutafika.
na tutaleta kazi mzuri. Yeah. Sawa sawa. Mimi nimefurahi sana kukuja Isiolo tena. This time nimepatana na the client Mr. Osman. Karibu. Katupea mawazo zake. Kama ni mtu wa construction na ameamulia precast na alikuwa na quarry. Unaona sasa aliona tu the benefits in outweigh hiyo business hata angejipatia. Yeah, yeah. Unaona? Yes. So kama wewe pia uko at a remote location ama kuna challenges za maji, Mr. Osman is a good example. Na ulikuwa unataka kufence. So umesikia maneno yake. Sisi tuliongea na Ian the technical bit kwa ile video ya mbele, unaweza iangalia. Lakini sasa kutoka sisi, Mr. Sammy, Osman, mimi na Ian, tunasema asanti kwa kuangalia hii video. Na ukitaka kuelewa mambo ya the technical aspects ya kuset up hii fence, angalia the next video.